awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha salama mjini Mwanza, tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar utakaofanyika siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Sisi kama Polisi Tanzania, benchi la ufundi, tumewaandaa vijana wetu wako vizuri kabisa kibuli na kiakili kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kikosi kiko sawa sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia wachezaji wote ambao walikuwa majeruhi wamerudi mazoezini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kweli hatujafanya vizuri sana kwenye ligi, lakini tunatarajia kufanya vizuri katika mchezo wa kesho kwa sababu tumeangalia mapungufu yaliyojitokeza kwenye timu, tumeyafanyia kazi na yale mazuri tumeendelea kuyaboresha. Kwa hiyo tunatumaini katika mchezo wa kesho tutapata matokeo. Kagera Sugar ni timu nzuri na mwalimu mzuri na vijana wazuri ambao wanacheza mpira vizuri. Kwa hiyo pamoja na yote, sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa kwa ajili ya kuja kupambana. Tupambane katika dakika 90 ili tuweze kupata pointi 3 na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Kawaida hakuna mchezaji ambaye anapenda kupoteza kwenye michezo yake. Na hasa sisi mpira ni kazi yetu. Kwa tumekuwa tukikaa tukizungumza, kila mtu anaumia na matokeo ambayo tunayapitia. Na tunaamini huu ni wakati tu ambao lazima tuupitie na tunaupitia kwa sasa. Ila kutokana na maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya, naamini tutarudi sawa. Sisi tunaomba waendelee kutunga mkono na tunaamini Mungu akitujalia tutapambana ndani ya hizo dakika 90. Atakachokiamua Mungu ndio hicho. Maana sisi tunapanga, yeye ndio muamuzi wa mwisho. Tunaweza tukapanga kushinda kesho na tusishinde, na tunaweza tukapanga tusishinde na tukashinda. Kwa hiyo muamuzi wa mwisho kabisa ni yeye Mwenyezi Mungu tunayemtegemea.